Tabani uniponye na mikono ya adui zangu na madhulumu wangu. E Bwana, nisiaibishwe kwa maana nimekudhilia. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. God is good all the time. All the time. God is good. Kaini mwega. Tumeunganishwa mahala hapa na familia hii ya Veronica, mama yetu na watoto wake leo hii wakitumba. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo amewajalia na kuwatendea katika maisha. Tumeona mengi. Na kwa hakika familia hii inaweza simama iseme kwa kweli tumeona Mungu. Tumeona mkono wa Mungu ukifanya kazi katika maisha. Kwanza kabisa zawadi ya mama ambaye leo hii tumjua pia mambo yake vile alivyo. Tunajua tulikuwa hapa juzi. Yule alikuwa hapa na tuita. Na mambo ikaenda mzuri. Tunamshukuru Mungu. Tena tuko na wakati mwingine pia tunaunganika mahali sijui kunaitwa aje. Unakuita aje? Unakuita Jamhuri? Oh, kuna wakati nasikia tena unataka tuende mahali kwingine. Yaani haya yote ni mambo ya Mungu. Na ndio maana leo hii hatuna budi ila tu kumwendea Mungu na kumwambia asante kwa wema wako. Hatuna budi ila tu kuendelea zaidi kuhesabu neema zake, baraka zake maishani mwetu na hatuwezi malila kuhesabu kwa sababu Mungu wetu yotutendea hata nyingi ambazo sisi wenyewe hatuoni kwa sababu ya udhaifu wetu na ulegevu wetu. Basi tuendelee kuombea familia hii. Aswa tukiombea familia changa ambazo zimetoka katika familia hii, familia ya Jane na familia ya John, familia yake yote
na familia ya Julia, na familia ya Kate, na familia ya Wawero. Na zaidi leo hii tukiendelea kuombea ile sherehe ambayo itakuwa hapo Jamhuri siku ya Jumamosi. Tuombe Mungu aiweze kuifanya iwe ya kufana sana na kuleta furaha katika maisha yetu na maisha ya familia hii, na zaidi ya yote kwa yule ambaye anaomba baraka maalum kupitia kutoka kwa wazazi wake Catherine na familia yake yote. Na zaidi tuombe wakati huo tuweze kuopolewa na mashaka yote, wawe wabuheri wa afya roho na mwili, na waweze kuopolewa na wezi wanyang'anyi wenye nia mbaya. Baba mbele aende akwe na kaudi huo maiye ni mwega meke kwa anaga. Tuombe Mungu aweze kuwasaidia na zaidi kuwa tegemeo lao. Na zaidi ya yote tuombe awe ulinzi wao. Mungu wetu awe ulinzi wa familia hii. Zaidi tuendelee kuomba na familia hii wanapomuombea mmoja wao, kazi ni yao, Mwaura Ngige, ili Mungu aendelee zaidi kupumzisha mahali pema peponi. Tukiwa na nia hizo na nyingine nyingi ambazo tuko nazo kila mmoja wetu, na hasa tukiunganika na nia za familia hii, hatufai mbele zake Mwenyezi Mungu. Tukijua sisi ni akina nani, tukijua tuko wakati wa Kwaresma, kwamba ni wakati ambapo tuwaitwa tuweze kujiangalia na kurudi nyumbani, basi tumuendee Mungu wetu, tumuombe toba na msamaha ili tuweze kuadhimisha vema ibada hii takatifu ya misa. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nami ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tunakuomba utuondolee hatia sisi watu wako, tupate kwa wema wako kufunguliwa minyororo ya dhambi tulizozitenda kwa udhaifu wetu. Tunashukuru Mungu wetu kwa familia hii ya mama yetu Veronica na watoto wake, kwa mbali ambao umewafikisha, kwa neema na baraka nyingi ambazo endelea kuwajalia na kuwakirimia katika maisha yao. Na leo hii tunapounganishwa na Catherine katika kushukuru Mungu, na zaidi kushukuru Mungu kwa wale ambao umezaliwa pamoja naye, na zaidi zawadi ya mama mlezi wao.
tuwakua muendelee zaidi kuwahifadhi katika imani, matumaini na mapendo, na zaidi ya yote uendelee kuwahifadhi katika afya njema ya roho na ya mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutana nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwanza, somo katika kitabu cha Mwanzo. Siku zile Abraham alianguka kifudifudi, naye Mungu akamwambia, tazama, agano langu nawe ni hii, utakuwa baba wa mataifa mengi, wala hutaitwa tena Abraham, bali jina lako litakuwa Abraham, kwani nitakufanya wewe kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Nitaweza agano langu kati yangu mimi na wewe, na uzao wako baada yako, kisasi kwa kisasi, kuwa agano la milele, ili niwe Mungu wako wewe na wa uzao wako baada yako. Nitakupa wewe usawa wako baada yako inchi unayokaa kama mgeni. Ndio inchi yote ya Kanani. Iwe yako milele. Nami nitakuwa Mungu wenu. Mungu akamwambia Abraham, nitashika agano langu wewe na uzao wako baada yako, kisasi hata kisasi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Kitikio tutasema, Bwana alinikumbuka agano lake milele. Bwana analikumbuka agano lake milele. Bwana analikumbuka agano lake milele. Tutarudia, Bwana analikumbuka agano lake milele. Bwana analikumbuka agano lake milele. Mtafuteni Bwana na enzi yake. Utafuteni uso wake siku zote. Yakumbukeni matendo yake ya ajabu aliyoyafanya, ishara zake na maagizo yake. Kitikio, Bwana alikumbuka agano lake milele. Enyi wazao wa Abrahamu, mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo, mteule wake, yeye Bwana ndiye Mungu wetu. Hukumu zake zimo duniani kote. Kitikio, Bwana alikumbuka agano lake. Anakumbuka agano lake milele, neno aliloliamuru kwa vizazi elfu, agano alilolifanya na Abrahamu, na kiapo alichomwapia Isaka. Kitikio, Bwana alikumbuka agano lake milele. Shangilio la Injili. Ishini kina wakati, yungu kina wakati.
utukufu kwako ye Kristo. Ingekuwa heri leo, msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, amina amina nawaambieni, mtu akishika neno langu hataona mauti hata milele. Wayahudi wakamwambia, sasa tumengamua ya kuwa una pepo baya. Ibrahimu amekufa, kadhalika manabii wamekufa, nawe wasema mtu akishika neno langu hataona mauti hata milele. Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu aliyekufa au manabii waliokufa? Unajidai kuwa nani? Yesu akawajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu hauna maana. Lakini anipaye utukufu ni baba yangu, mnaye mtaja ninyi kuwa Mungu wenu. Kube hawakutambua lakini mimi namjua. Kama ningesema kuwa simjui, ningekuwa mongo kama ninyi. Lakini namjua na pia nashika neno lake. Baba yenu Ibrahimu alishangilia kuiona siku yangu, akafurahi. Wayahudi wakamwambia, hujatimiza bado miaka 50 nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amina amina nawaambieni, kabla ya kuwako Ibrahimu mimi ndiye. Hapo wakaokota mawe ili wampige Yesu, lakini alijificha akatoka hekaruni. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. God is good and all the time. Kaini mwaga? Aidishi yode? Nimesema vizuri sana, tumeitwa ibada hii si kwa mambo mengi sana, lakini tumeitwa tuweze kushukuru. Na hili ndilo jambo la kipekee katika maisha kila mmoja wetu, kwamba we are called to give thanks. Kwamba tunaitwa tuweze kusema asante kwa Mungu. Na kusema asante ndio sala iliyo kubwa sana pia. Kwa sababu tuwajua kila wakati tunaposema asante, tuamwambia Mungu, at least umegundua kwamba ndi wewe chemi ya mema yote ambayo tuko nayo katika maisha yetu. Na kwamba peke yetu hatujiwezi. Na kwa hivyo nafasi hii ya kipekee ambayo tunaichukua katika kwenda mlima wa Bwana, sio kwa kumwambia Mungu nipe ama kulalamikia Mungu. Nafasi ambayo tuitafuta na kwenda mlimani kwa piga magoti, na zaidi kumwangalia na kumwambia Mungu wetu, asante, umekuwa tegemeo letu, umetutoa mbali, mahali tumefika ni wewe. Uginyete wefafa nihinya wako, nikiati na shoki ya gado wye menezo. Uginyete wefafa nihinya wako, nikiati na shoki ya gado wye menezo. Niwoni ne kwa yere ide wito ya shiari, nekyo dira shoki ya gado wimbeneza. Uginyete wefafa ninyo waku, nekyo dira shoki ya gado wimbeneza. Niwoni ne kwa gire ide ugeto hebrada na sista, nekyo dira shoki ya gado wimbeneza. Uginyete wefafa ninyo waku,
Nikyo dira shokia kato wiembeleza. Niwonire kwa gereire, ugetu emoshie. Nikyo dira shokia kato wiembeleza. La uginye tewe fafa, ninyo waku. Nikyo dira shokia kato wiembeleza. Jambo ambalo kama hilo, hakuna kitu kizuri na kitamu kama kuambiwa asante. By the way, ushaimfanyia mtu kitu akakwambia asante. There's nothing good in this life kama kuambiwa na mtu asante. Mtu huyu amegundua kwamba umemtoa mbali. Mtu huyu amegundua kwamba hangeweza ye mwenyewe. Mtu huyu amegundua kwamba wewe tumeumbwa. Mtu huyu amegundua kwamba tumeumbwa tusaidiane. Na Mungu katika masomo yetu leo hii anatuarifu na kutuambia vizuri sana that God has promised that he'll be our God and he wants us to be his people. Anywhere? Na kwamba Mungu aendelea kuweka agano na tumesikia vizuri sana katika wimbo wetu wa Zaburi kwamba Mungu agano lake alivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Tarajiwa kuwa mwalimu sasa wa kwaya hata mimi. Sana sasa hata nikileko kwa kwaya mkaboyo aliona huyu mtu anaogopea mambo ya vipati. Kumaanisha aje ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Na ndio maana katika Zaburi tumesema vizuri sana. Mungu wetu katika kutupenda hata tuwe wadhaifu wa aina gani kila wakati watugojea tukaribishe tena tuendelee kuwa watoto wake. Angalieni our God. Mungu wa aina gani huyu? Hata tukikosea anatugojea. Angalieni Mungu ambaye ameweka agano nasi. Hata tuwe wakaidi aje, tuwe wakorofi aje, tuwe watu wa madhambi aje anatugojea. Ni kama mzazi msiyajua amtumia tu amdhuri kaini moyala. Ni kama mzazi mama ambaye hata mtoto awe mkorofi aje anagojea na kila wakati umombea mtoto huyu aweze kurekebika na kuweza kurudi nyumbani. Na ni bahati na ni furaha ya mzazi huyu kuona mtoto huyu amemrudiria ama amemjelelea akiwa safi. God is good. Leo ndiye nakubariki mahali nikasikia the cry of a mother. The cry of a anayambia, nikasikana amekuwa emotional. Tumegia juku wa nyumba kubariki hivyo. Anayambia, father, tera odoka akanitha ukae kanitha. Nikwaza ameinsist, kwaza nataka nimpatia time. Father, agaria huyu, nimempeleka shule, nimempeleka kwaya, akasoma. Sasa akujagi, muuliza likuja kanisa mwaka gani. And there it was, the cry of a mother. Nakini huyu mama, yuendelea kumpenda mto? Ingekuwa ni wale ambao ni wazazi ambao ni wakaidi, angesema mimi sita kulipia shule pia, kwa sababu wakaa kuwa mgumu, wafanya maisha ikue ngumu, kiti sijui kama wewe umemfanyia mama maisha ikue ngumu. Kaini mwela. Unajua sasa tunaongea mambo ya kitu kwa sababu ni ametuita hapa kwa njia ya kipekee, katika kutoa shukrani. Wakona ede mwale muji tumbuno, uwezi na kule ya kile ya vaibu. Kaini mwela. Kaini mwela. Maisha ikakuwa ngumu, mama akakuwa, maisha ikakuwa ngumu, lakini bado anaendelea kukuchukua kama mtoto akuleta nyumbani. Makialia vai mama itu. Vai kusana, wewe vai. No mbali vai busta. Wewe wapi kana wewe? God is good. And all the time. Nasema aje, haya yote yalipita lakini mama yuendelea kuwa mama. No matter how hard hearted we are, the mother continue to be a man. Na ndio agano ambao tumesikia katika somo la kwanza. Abraham anaambiwa na Mungu kwamba nitaendelea kubariki uzao wako. Na kwa sababu ya nini? Abraham anaendelea kuwa mtiifu kwa Mungu. Angalieni Abraham mahali ametoka. Ametoka mbali. Anaambiwa toka katika mahali hapo kwako nyumbani, enda katika nchi ambayo usioijua. Na huko na Abraham anatii na anatoka na anza safari. Lakini zaidi ya yote tuona that humble man. The Abraham we know. Humble man. Anaenda nafanya mambo yake yote. Na naacha yote aweze kutii sauti ya Mungu. When you celebrate and when you give thanks to God today. Ni vizuri kama watoto kujua mahali ambapo tumetoka. Na ndiyo maana muibaji wa Zaburi amesema tuzihesabu. Na tuone vile ambavyo tumebarikiwa. Na wazazi na Mungu wetu ambavyo
tatarai ra di mosho. Musa boro keti mo koi goro ya ko. Ego koi ne ragai. De na rike no. Nagareri ni ware tsari ya ku. Kogo she na go kumye do le le ye. Kogye ne re re. Yakumbukeni matendo yake ya ajabu aliyofanya, ishara zake na maagizo yake. Mwimbaji wa Zaburi ametuambia hayo. Can we look back where we are coming from? Can you look back where you are coming from? Kate, can you remember the way you are those many years? Unaagiyama mwanyu tene. Can you remember those many years back? And here you are, you can be able to recount the many blessings that you have actually been able to get from your mom. That kind of a patient mother. That kind of a humble mother. And this is Jesus. The agano moto asema, agama mama mungu amaifanya na mungu ametufanya na sisi, ni agano ambalo anataka tudhiishi. A covenant. Ako? Where there must be love and there must be life. Kwamba agano hili linaunganishwa kwa upendo. Agano hili halifunjiki kwa sababu ni maisha. Mwana atwekao mwana wa mamu ao ginya atia. Ayi mwana. Mwana atwekao mwana ginya mwe. Na rwendo rwa mamu ao ona hede mwe wali tuha mono. Ata upendo wa mamu kue mungu mwaje unasikia sasa umekua. You are fed up. Na wazazi wanakuwaka wanafika hapo wanasema pana. I'm giving up. Mimi sita mshulikia tena. I'm giving up. Hata wakati huo upendo wa mama bado uko. Hata akisema hivyo upendo wa mama huu. Na mungu wetu wako hivyo. Mungu wetu upendo wake haujawahi didimia. Kwa sababu atupenda, kiwango cha upendo wake hakijawahi geuka ama kubadilika. Kwa sababu the nature of God is to love. The nature of God is? Love. And the nature of the covenant it must be based on love. The nature of covenant must be based on? Love. Upendo. Hakuna kitu kingine. Upendo. Upendo. Angalieni, hata injili leo hii, Yesu yuendelea kukorofishana na hao waandishi na mafarisayo. Wanamwambia, anawaambia yule ambaye atakaye shika amri zangu na kuishi vyema, ataishi milele hata kufa. That covenant that continue eternally. Tugua kero itakuwa, therefore watu ilaga atia, three things don't die. Even if we die, our faith will take us through. Our love. Our hope. Our hope. Three things. The greatest of all is love. The greatest of all is love. Angalieni hawa watu hawajamjua Kristo ni nani. Mafarisayo na waandishi wajui Kristo ni nani. Anapoambia kwamba yule ambaye atashishika amri zangu hata kufa ataishi milele, kwamba agano lake Mungu litaendelea mpaka mwisho, ataendelea kumpata Mungu na kuishi na yeye milele na milele. Nikio tu garatia uturo witu wa guku thi na warikia guthira. Our memory still lingers in the mind of all those we loved and those who loved us so much. Ate modosio na akuete na mura muririkana, this was him. That's the other day I was home. And then my brother, my only brother now, we were three now, I'm only with one. Eh? We only two of us now. My only brother now, we were eating some chicken there with my mom. I got three guys. You can't find me a girl who could get out. I went to get the tenya makimuduki. Those memories still lingers in our mind. And I'm going to get the other echo. They still live in our mind. They still live. And this is a covenant. We are talking about a covenant that lives even eternally. It continues. The memory. Lakini ke mudu kia liki rito. Ogiwa mudu wale muorufi yu anatuida hako mudu jikana. Kafoku wakia kuhide ni ki mudu kia uru mono. Kaini mbo ya. Tutie la hako mudu di? Tutie daga. But that is us. But for God, that is us. But for God, God wants even a sinner to be saved.
Mungu anapenda mpaka hawa wale ambao tuona wamekawa potovu, wale ambao tuona kama ni wabaya zaidi, waweze kubadilika na kuokolewa. Huyo ni Mungu wetu, kwa sababu hafurahii kifo cha mtu yeyote. Kwa sababu ni yeye baba yetu na ataka sisi tuendelee kuwa watu wake. Mawaandishi hawa, mafarisayo wanawaambia, you are not yet 50. Yesu alikufa na miaka ngapi? 40. Alikufa miaka ngapi? You are not yet 50. Wanamwambia, wewe hujafikisha 50 na unasema kwamba ati mbele ya nani akuwe, mbele ya Abraham akuwe, mimi nilikuwa. What are you trying to tell us? Na Kristo anawaambia, mimi ndiye the eternal. Kumbukeni hata in the Old Testament, Genesis. Venye Musa Abraham aliambiwa, tell them, I am. Moses sema nani? I am sent you. Hapa mkumbuki? Moses. Moses? Oh, ni Moses, eh. Aliambiwa, wakikuuliza ni nani, wakiniuliza ni nani, amenituma, nitawaambia ni nani? I am who I am. The God who is from the very beginning, the Word who became fresh. The Word who became? Fresh. Agalieni the Injili of St. John. The last verses of St. John. We are talking about this eternal God. Amekuwa, anaendelea kuwa, hata baada ya kifo, anaendelea kuwa, alifufuka, na akaendelea kui? Uishi. Na ndiyo waishi pamoja na asi mpaka sasa hivi. Na ndiyo maana tuasikila Christmas, tuasema, Emmanuel. God with us? Yes. God with us. Tunasema nini leo? Mungu wetu anatukumbusha, ni vizuri kujua kwamba, ni vizuri tuweze kuishi kwa maagano, that covenant, in our families. Let us trace where we come from. Let us keep on our covenant. Are we there? Let us keep on our covenant. Kumbukeni mahali ambapo mmetoka. Endeleeni kuweka ahadi na agano katika wale ambao mme. Kuna watoto wengi juzi tuliambua na huyu kijana wa nani. Hawajui God wapi? Ama wakutana na huko hawana, wao kwa wao kwa sababu maagano ile ilivunjika. Ile ahadi yao na Mungu ilivunjika. Lakini leo hii tuwakumbushwa, hatua kupitia huyu Catherine, kwamba ni vizuri tujue mahali ambapo tumetoka na tuweze kurudi na kusema asante kwa yale yote ambao tumeyapitia katika maisha yetu. A covenant. Leo hii Catherine anatukumbusha kwamba ni vizuri kukumbuka, you trace the root. We must trace the root where you come from. And then we all great blessings, our blessings come from where we come from. Nako gemisi manako. Namushi. Gemisi magana? Namushi. Matu ayudi gemisi maganako? Namushi. Ha? Namushi. Oh, kumbe mnajuaga hiyo ni kujifanya. Mimi botruka na gemisi manako. Gemisi manako? Namushi. Namushi. Ayaha pamushi ji. What are we saying? He's the best, always the best. Lakini pia watoto wetu na wale ambao tunalea kama mimi pia ni mtoto wa mam na sisi sote ni watoto wa wazazi wetu. Let us always remember where we come from. Let us remember we are who we are because of our parents. Let us always go back home. Let us value that kind of going back home. That value. Let us respect them. Ita magigi nuka busi jira mami na papatri. Hindi na di buwana. Hindi mo yagay school fees. Namukaji kila mawudu mo ne. No yuda isiri ni mafo anyu. Na ni mafo anyu. Hindi mo yagay. Hindi mo yagay na yagay nuka yagay nisiyo. Hindi mo yagay na di buwana mo yagay school fees. Namukaji kila mawudu mo ne. But now, the game has changed. Nufilo kala nuka niluo. Mungina na yagay kila Ugetera te udiga te ugetera magitua dia kan tewe la ku fara. Tu mo me pia tri aya da yo sia kulia. Ni wangi o di ugo kuma. Na kio o ga so kae musia? The ball has changed. It is us now have to take the responsibility. For you are still young. But still, you must keep on remembering that you have a lot to pray. Muko na kazi kubwa sana. Na haswa kwa heshimu wazazi na kujua mahali ambapo na vile ambavyo mlivyo ni bidii na kazi kubwa sana ya wazazi.
ya wazazi. Ndiyo tuweze kuweka agano. That covenant is a party. Two parties joining together. Sisi na wazazi? Now there must be some binding rules. Kila familia iko na mambo na sheria zake. Utu kuwa ina sheria siya kuo. Iko na kumwela, kaili mwela. Kwe kato ikara kwa mafia. Kulikuwa na sheria za kwetu. Na tulikuwa tuwajua nani watungeishi hivyo. Otherwise, tukepata shida kubwa sana. Kulikuwa na sheria. In every covenant, there are rules. There are rules. Na ndiyo maana kuna commandments. Sindiyo? There are commandments. But there are also punishments. If you violate, then you are punished. Tumombe Mungu leo hii. Anapo tukumbusha kwamba maagano ni kitu cha muhimu sana. Na pia zaidi, tunaposema asante kwa yale ambayo tumepokea na kama familia hii, we can always do many things to thank God. Jina adu maitamaige. We always give thanks in various ways. But the most important way to give thanks is to become a testimony. That God has done it. Na mimi pia niendelee kufanya. Mungu amenitendea na mimi niendelee kuatende. The biggest and the best way to give testimony and to give thanks to God and to give thanks to our parents is becoming responsible and also kuweza kuwajalia hawa ambao umetumwa kwao uweze zaidi kuweza kuwa shahidi. Na zaidi ya yote uendelee kuonyesha mapendo ya juu. Umepewa bure basi peana bu. You are given. Just give it freely. Umepewa peana bu. Mzazi wako haku kulipisha kitu. Tena kule ila school fees hiyo kelia guoko. Mzazi haku kuitisha kitu. Alikuwa nakulipia tu shule hivyo tu. Haku anakuambia. Kina igresi ya maitho. Haku anakuambia. Lakini yote ni bure. Lakini kwako wewe unapotoa ama kusaidia mzazi. Unasema. Sia yu niyaki hile muno. Ramwe dharaka na otikanaga kuru muno. Hailimuwa. Let us go back and give the best testimony by doing service. Let us go back and praise God through our songs, through our prayers. And it came with the 2028 that through our prayers we come together and tell God, thank you, thank you, this far is you, thank you, we have seen you, thank you have been our refuge and our strength, thank you have seen us through. Thank you. There were some times when we almost at the verge of death, but you came to our aid. Thank you. You are refuge. This is what we need, all of us. Tujiombe basi ndugu zangu. Tuweze kusoma na zaidi kujiombea ili tuweze kuwa na moyo wa kupeana shukrani na asante kwa Mungu wetu na kwa wale ambao ungeona mudu rai kidwa na akwira thank you. Mudu siwe na kadu adhoka nete. Ini mwaga. He mudu rata idio kamu te idia. Umehena anatidu kani. Kana waya mweti nyita nwega. Kuna mahali waya jashika. You do many things to somebody. Unamfanyia mambo mengi. Na unagi ya kichange. Anapokeaga tu na andaedelea. Kaifu kule ini. Okay. Mudu siwe na kathina. Ena ke? Ena kathina. Akona kashida wewe. Akona kashida. Akona ka problem. Sindio? Lakini Mungu wa mtu anaye kupatia hivi na unamwambia asante. Aki am humbled. This is a person who knows who God is. Ni mudu wiga ino. Todu nega yotu taida gia. Na nega yotu kinyeti hatu kinyeti ye. Na noga yuadhi nabe na hivi. Na noga yotu odhi nabe na hivi nuotu uro wito. Mahali nimefika ni Mungu na mahali naenda ni Mungu. Kwa sababu hatuwezi. Sio nguvu zetu, sio marafiki wetu. Wakati mwingine tunasema, ndio arata igemuno na odikuru kunene muno. Yes, you can, but without God also, you cannot go very far. So we need him. We need him so that we can go very far. Tujiombe na tuombe familia hii. Ili Mungu aendelee kuwashikilia zaidi wakati huo ambapo wanamgudua na kumtambua kwamba ni yeye ambaye amekuwa chemichemi ya neema na baraka nyingi, aendelee kuwashikilia. Na zaidi ya yote tuombe, Mungu aweze kufanikisha mipango yote na ndoto zao haswa za Jumamosi ijayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tuombe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo umetujalia leo hii. Aswa ikiwa ni siku ya kutoa shukrani kwa Mungu. Ikiwa ni siku ambayo tuwakwea mlima huu wa Bwana kumwambia asante. Kama familia ya Veronica kiongozwa naye Kit ambaye ametushika mkono katika mlima huu. Tunaomba Mungu wetu waendelee zaidi kutushika mkono hata wakati ambapo tuona nguvu zetu zimeenda chini. Tuombe Mungu wetu haswa afanikishe nia na ndoto zetu na haswa nia za familia hii. Haswa aweze kubariki siku ya Jumamosi ambao wameitenga katika kuomba baraka maalum kutoka kwa mzazi. Tuombe Mungu wetu endelee kumhifadhi mzazi wetu Veronica katika afya njema ya roho na mwili. Kumjalia furaha, kumjalia amani itokayo kwako. Tuombe pia hawa dada na ndugu wa Catherine ili katika kuomba umoja katika familia yao na katika kuombea imani na katika kuombea shughuli zao na kuombea familia zao. Mungu endelee kusikiza dua zetu zaidi kwa kilimia na mema mengi kwa jalia umoja na wiano, urafiki katika kuishi kwao. Endelee kuwahifadhi katika afya, endelee zaidi kuwahifadhi katika matumaini, imani na mapendo. Ee Bwana tuwakuomba. Kila mmoja wetu wako na jambo, tukime kidogo, tuombe kimoyo moyo. Ee Bwana tuwakuomba. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hayo yote tumeomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Twakutolea baba, ukiapo kwa zawadi, twakutolea.
kwa wema wako hawa ja wako wana familia hawa ambao umejongea katika altari yako wakisema asante kwa vile ambavyo wakilimia na kuwatendea mema. Leo hii ikiwa ni siku ya shukrani, wanahesabu neema na baraka zako ambazo umewatendea na hawawezi fika hata mwisho. Mungu wetu tuwakuomba uendelee zaidi kuwakirimia mema mengi, zaidi kuwaunganisha katika mapendo, kuwahifadhi katika imani na matumaini. Tuwakuomba uendelee zaidi kubariki kazi za mikono na akili zao, na zaidi uendelee kubariki imani yao. Tuomba kwa njia ya kipekee uendelee kubariki kadri na sherehe ambayo umeweka siku ya Jumamosi, iweze kuwa siku ya kufana, siku ambayo neema na baraka zake Mungu zitatushukia kupitia kwa wazazi. Tuombe neema na baraka zake Mungu zaidi ziweze kuja katika familia hii yote. Mungu aweze kupendezwa na kufurahishwa na sadaka zenu ambazo mmetolea katika ibada hii. Aendelee zaidi kuwamiminia neema na baraka zake. Nazo neema na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwashukie na kaa nanyi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sadaka yangu na ini kubadumi na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake la Mtakatifu. Ee Mungu mwenye huruma, utuwezeshe daima kukutumikia vema kwenye altari zako na kuokoka kwa kushiriki siku zote sadaka zake. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki. Tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka, bingu na nguvu za binguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusii utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Oh,
barikiwa naye kuja kwa jina jina lake Bwana. Barikiwa naye kuja kwa jina jina lake Bwana. Bwana kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akashukuru akaumega akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula katoa kikombe, kashukuru tena, kawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuo wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, na ulikamilishe katika mapendo pamoja Baba Mtakatifu wetu Francesco, na askofu wetu Filipo, na msaidizi wake Daudi, na wakrero wote. Umkumbuke mtumishi wako Maura Ngige, uliyemwita kwako kutoka dunia hii, jalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini na ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia wakiwa na tumaini na huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Basi tumwendeeni huyu ambaye ndiye chemichemi ya mema yote. Tumwendeeni huyu ambaye ameweka agano nasi. Yeye ambaye habadiliki. The nature of God never changes. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwenye upendo. Tumwendeeni basi kwa unyenyekevu, tukijugudua kwamba sisi sote ni wadhaifu. Wakati mwingine tuona kama mambo ambayo tuwafanyiwa ni ya kawaida. Wakati mwingine tuachukulia tu hivyo na tuayapuuza. Tumwendeeni kwake na tumuombe aendelee zaidi kutujalia mengine mengi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa huruma na msaada wako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote,
tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako na Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako na watuambia vema jioni hii, amani yangu na waachieni, amani yangu na wapeeni. Usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani ya umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani, amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Sisi sote ambao tumealikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu yake Kristo tulinde na tufikishe kwenye uzima wa milele. Thank you.
Bwana, ulinzi usio na mwisho wa sadaka tuliyoipokea usituache, nao uyatukuzie mbali daima mambo yote yawezayo kutudhuru. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Mwenyezi ili apende kuyabariki maji haya. Maji haya tutakayo nyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa batizo wetu, na yapende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemichemi ya uhai na chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo Bwana tuimarishwe. Ukubali chemichemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu, na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tukugojee na tuweze kupokea wokovu wako unaotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii uliyoagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi tutunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutaketi halafu wana familia mtajongea hapa kwa baraka maalum. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba wetu, wewe ndiye Baba wetu mzazi, wewe ndiye Baba wetu wa imani, wewe ndiye umetuumba, wewe ndiye umetuleta katika ulimwengu huu. Na ukona ni vyema uweze kumjalia huyu mama Veronica watoto hawa, ukamuumbia hawa waweze zaidi kuwa maua katika familia yake, ukamuumbia hawa waweze kuwa furaha yake, ukamuumbia hawa waweze kuwa msaada wake katika uzee wake, ukamuumbia hawa waweze zaidi kuwa tulizo lake. Tunakuomba Mungu wetu leo hii tunapokuja kutoa shukrani zetu za dhati, tunakushukuru kwa zawadi nyingi ambayo umemjalia huyu mama katika maisha yake na katika uzeeni wake. Umekuwa tegemeo lake, umekuwa taranta yake. Leo hii tunakuomba uendelee kuwabariki hawa wana familia, kila mtu na familia yake. Uendelee kuvandikisha ndoto za kila familia hapa, na zaidi wale ambao wasoma, uweze kuwafungua masikio ya roho na mwili, waendelee kutia bidii na zaidi ndoto na nia zao za usoni zikaweza kuwafikia. Wale ambao wafanya kazi, tunakuwa muendelee zaidi kuwajalia nguvu mpya, hekima mpya, na zaidi kulikuwa ulinzi wao katika kazi zao. Kazi zao ziendelee kuwajalia furaha ya kweli, kazi zao ziendelee kuwa za faida. Tunakuomba Mungu wetu, wale ambao ni wazazi uendelee kuhifadhi katika yote, na zaidi waendelee zaidi kuwa amani na furaha kwa familia hii. Tunakuomba uendelee zaidi kuwahifadhi wote wana familia hawa katika afya njema ya roho na mwili, na zaidi kuwakumbusha wewe ni nani katika maisha yao, kuwafanya wawe watu wa imani, kuwafanya watu ambao wapenda kuwa karibu nawe, waweze kuwa na njaa na kiu cha kukutafuta kila wakati. Tunakuomba Mungu wetu kwa njia kipekee uweze kumbariki mpaka wangoi akiwa mbali, pia naye na familia yake uweze zaidi kukutana nao katika mahitaji yao. Wabarikie ndoto za maisha, wabarikie pia na miito, wabarikie pia na ndoto
na mipango yao katika maisha. Tukuma baraka maalum iweze kuwashukia hawa na familia, na iweze kuishi nao katika maisha yao yote. Neema na baraka hizo zake Mungu ziwashukie na kukaa nanyi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Good, I love you, Father. Pray for your blessings upon this family. Naomba maji. Namwambia mioleti jirani. Na sawa, tutabariki nyumba, hao wengine watakiwa watabaki, watarudi, wanakwaya wimbo. Isipate usingizi mzuri. Na zaidi kila wakati mnapokuja na kuishi hapa, endelee kuokoa na mashaka yote. Wana wa Israeli, wakavuka salama.
On behalf of Veronica's family, wambere gushokia gaba kore gai, nidu wa gotuika God the Father and a friend, the three in one. Na dreda mu understand in this what I mean. Gai akoreto e gai wito, akoreto e fafa wito, ne akoreto e murata wito. Through thick and thin, muna toke shokia gaba, tura shokia gaba, because our God have been faithful. He has been a true father to us. He has been a friend to us. Kwa despite the ups and downs this ya motorire, God has been God. And he has been a father to us. Kwa wewe haa uguwa ure igua, that you are out of topic. Trust in this God. He's a, he'll be your God, he'll be your father, and he'll be a true friend in thick and thin. Secondly, Father Frank, thank you very much. Ndwa we take care of the honoring. We are so much blessed. And then you need to take care of Kureka, what we talk about. We were it not well, we were feeling it. The rest of us, if we tuma, or modu amenya umaro koruito, we were it. Father, no, haka agio kire negeza akio mwakio yo. Nawe, ruwaku na ruwaku watosho kanelelie negeza mwakio yo. Uwe, uone kane, mutarareko yo kinjere gai. Negeza akenyo ni gogo na ritori ya gado. I want to mean this. Omodo wa iguwa terere. In every place wa vie, we iguwa gaya, we rokoro ya rota toga ga. Nwa iguwa? We rokoro ya rota toga ga. No we roko ogi akadia negeza irugarele kinya nere. Negeza mutarareko yo we, wakinjera gai ye. We'll embrace the blessing. No omodo omodo, todo rokoro waku na rokoa. Utagio kire, this thing won't be the way it is. Thank you. Wanakoya. The patron wa Helen Kamata. Thank you. Thank you very much. You made it beautiful and patron. Ni kodai. Ni tuwa muno todo you made it so beautiful. To tina patara gotira to kihurutira mwaki yo yo. Ginya gotira go everybody was a blessing and to enjoy that fire. Keep it up. Once upon a time, Darwako ya kwa wori, I know how it goes. Darwako ya kwa za lekeraha ya gata katine ya soprano. All the memories, these are down memories. The far we have gone, no, it takes the hand of God. No, I want to encourage the wanakoyas. You keep it up. Thumbs up. And love it. Tumeshukuru sana. Na yake ideke mwere wana kwa ya, please mwere dake mwere kwa ideke mwere, mwere kaha yon opportunity ge, mutika na didi mwere. Make it shine. Nigeza, you encourage the youth, nigeza meki ate ya? Maadimu ae kanida. No mwere ikarakore rugu, you never encourage the youth. This is your time to shine. Do it with all vigor. Mwere na goro yote, nigeza, mwere youth yore we na kore yogu woye. Aadimu ae kujira kanida ine. Na one ya tere, there is something good.
then you are kujira, even in the not only kujira kanitha, even in the service of God. Father udekere tondu ndarwa gwaku. Haya, aya ngenao mokire. Big brother King. Thank you. Ndingihota kumweta marito wa mundu wa mundu no jugire, we appreciate your love. Ucio ni wendo mwatuonia. Of which tutingihotire kwihe tondu we cannot give ourselves. Unless God commands you and you tutingihota, unless God agayani wendo uyu gatagatini wanyu tutingihotire kwihe. No ni thank you muno o mundu wothe ukire haha to appreciate love. Ucio ni wendo munene muno na sacrifice tondu kuma mundu maingi muno mundu agikire. Na more than that, not rather come welcome again on Saturday. Kuna the big thing. Not ode torianire na inywe, tunyuanire na inywe as we celebrate Catherine's Day. And more than that, as we celebrate ne birthday yake, sorry na ne kumi break ibere. Kwa wae, birthday ni kugithia onaga present yu wake menyo uwe. Waigwa kumu kira na karori mpopo kamore hera. Akimumunya hivi asikia wao. Kwa wae, as she celebrates her birthday and the big occasion, to amu invite each and every one of you, feel welcomed. Waka rori mpopo, yu tuweka hawa hafuwa yu mwereke haka. It will make her day. Bring yourself as a fratu. A lot can be said and done. We will do nothing. Tutikoda kuona amarugire yuga tugithi gwethera na kuria moke manyu inyu ni nyumu kurugirwo kwa feel free. It is your cup plus something to eat. Haya utanarekia MC wa igogona gasoka munda wake ha getita ngikarira tondu ndingihoera nginya chai fathe haha maguta maheo rekei tutiage maguta na ngohigwo kwenda gukrown ni ndo wa father ngoda kwario guo reke itutiege maguta haria maguta mari magekwa tia father, we appreciate that love. May your heart continue to overflow in your time. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord. And bless us, Lord. Bless us, Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream.